Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite ukinua, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite ukibariki, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea ukitakasa, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Tembea Baba, tembea tukuone. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone. Ni wewe Yesu, nimebaki nawe. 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 Ni wewe Yesu, kimbilio langu. Ni wewe Yesu, nimebaki nawe. Ni wewe Yesu, mtetezi wangu. Ni wewe Yesu, nimebaki nawe. Hata mandugu wakinitoroka. Ni wewe Yesu, nimebaki nawe. Hata wazazi wakinitoroka. Ni wewe Yesu, nimebaki nawe. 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 Ni wewe Yesu, tegemeo langu. Ni wewe Yesu, nimebaki nawe. Ni wewe Yesu, kimbilio langu. Ni wewe Yesu, nimebaki nawe. Ni wewe Yesu, nimebaki nawe. Ni wewe Yesu, nimebaki nawe. Ni wewe Yesu, kimbilio langu. Ni wewe Yesu, nimebaki nawe. Ni wewe Yesu, kimbilio langu. Ni wewe Yesu, nimebaki nawe. Itayanje, Itayanje, Yesu itayanje. Yesu mwana wa Nyasaye itayanje. Yesu mulina wanje, Yesu mulina wanje, haleluya. Mulina wanje, Yesu mulina wanje. Mulina wanje, Yesu mulina wanje. Yesu mwana wa Nyasaye mulina wanje. Papa mulina wanje, Papa mulina wanje, haleluya. Mulina wanje, Yesu mulina wanje. Mulina wanje, Mulina wanje, Yesu mulina wanje. Yesu mwana wa Nyasaye mulina wanje. itayanje, Yesu itayanje, haleluya. Itayanje, Yesu itayanje. Itayanje, Itayanje, Yesu itayanje. Yesu mwana wa Nyasaye itayanje. Yesu mwana wa Nyasaye, No Rwanda. Yesu mwana wa Nyasaye, No Rwanda, Yesu, no Rwanda, Yesu, no Rwanda. Papa mwana wa Nyasaye, No Rwanda. Yesu mwana wa Nyasaye, No Rwanda, Yesu, no Rwanda, Yesu, no
Rwanda, Papa mwana wa Nyasaye, no Rwanda, Yesu, no Rwanda, Yesu, no Rwanda. Tunafurahia kwa sababu ya kazi ambayo inatenda ndani ya maisha yetu, maisha yetu, kwa sababu ya habari hata mpaka siku ya mwisho. Wacha Bwana tukaone matunda hii kazi, wacha kila mmoja ukamulime Mungu sawasawa na mapenzi yake. Baba, tuwakataa vizuizi, Baba, tuwakataa njama za kishetani, Baba, za kutaka kuinuka kushikana hii kazi, hizo zote tumezivunja Baba na kuzichoma kwa jina la Yesu. Mungu, tumepanda msingi wa neno lako Baba, likapenye ndani ya mioyo yetu. Wale wanaonisikia Baba, leka wabadilishe Baba. Tunakataa uasi Baba na ujuaji Baba na kuzuia na kuchukulia kawaida Baba, ili neno wakati tunalipokea hata wakati nasi tunapoliuliza Baba, hiyo yote ikashindwe katika jina la Yesu. Baba, kila mahali ambapo tunakanyaga, wacha ishara zako, wacha miujiza ya maajabu Baba yakaonekane Baba katika roho na hata katika mwili, watu wakashuhudia Baba na kubadilika na kufuata njia Baba ile ukweli Baba, ukatukuzwe Baba, ukapende Baba na sisi Baba na ujali na pendo Baba na shetani Baba katika upendelevu zote Baba tumezifanyia Baba, tumezikatakata Baba na kuziharibu na kuzikoa Baba, tumepanda haki Baba, tumepanda uvuvu Baba, tumepanda wokovu wa ukweli, watu wakausikie Baba na ukukubali, ukaleta mabadiliko Baba ndani ya mioyo yao. Baba, tusaidie katika jina la Yesu. Asante Yesu. Tunakataa roho hii ya unafiki ambao Baba kujiweza tu Mungu, kujilinganisha Baba na kujifanya Baba. Wakati tunakusanyika Mungu katika imani, watu wanaonekana kuwa watu katika njia za haki, wanatembea njia takatifu Baba, lakini wakati tunakuwa peke yetu Baba, roho ya kutaka kutenda mambo maovu Baba, kwa sababu hatuonekani Baba, tuikataa katika jina la Yesu. Baba, tunakataa unafiki Baba katika ndugu Baba, katika dada wale ambao wameshakuchoka Baba, wale wameatili kwa jina lako, hayo yote tumekataa. Mungu watu kujifanya watu wanapokuja siku ya ibada, watu kuwa watakatifu, watu kutafuta mavazi mema, watu kuongea lugha safi, watu kuonekana kwamba wamekamilika Baba katikati ya wetu Baba, kila mmoja ako na juhudi zake Baba za kutenda mambo ya Shetani. Ninakataa nguvu za mwizi, nakataa unafiki, ukora Baba, huo ni ukaidi, huo ni uongo Baba, katika jina la Yesu. Baba, usiniandame, usiandame huyu ndugu Baba, usiandame huyu dada Baba, ambaye watu haki Baba, watakatifu kwa mambo yote Baba, itakuwa ni vizuri Baba. Tuwakataa roho ya kuangaliwa Baba, ndio tutende mambo mazuri, roho ya tukafisho Baba, ndio tukatubu katika utakatifu Baba. Tunakataa hizo roho zote zikashindwe katika jina la Yesu Baba. Tumejitangazia utakatifu masaa yote, wakati wowote Baba, tukatende hata bila kuchunguza Baba, bila kuangaliwa, na itakuwa ni vyema katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Ninasikia Roho Bwana akiniambia niombe sana. Ninasikia Roho wa Bwana akiniambia niombe sana. Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana. Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana. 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 Niombe sana Baba. Niombe sana. Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana. Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana. Ninasikia
Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana, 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 niombe sana. Kuna spirit ambayo Mungu anairudili mahali hapa kwa pastor hii ndani. Hii roho ya rejection, mabavu ya kukataliwa ambako mahali kumetoka. Haya mabavu ndio yanasukumana na huko. So we need to pray not to break. Mmetumia nguvu mingi sehemu kivyenu kutumia ile kanisa la Bwana lisimame. Na Mungu anasema yeye sio kupigania, yeye mwenyewe anapigana. Yeye anasema kupigania vita. Mmestay a lot. So ile kitu ambacho tutaomba ni kuvunja haya madhabahu. Uangalie nyuma penye umetoka. Kuna spirit ya rejection. Hata kule nyuma watu wanaweza kuwa labda walikuombea, lakini kulikuwa na roho ya kukataliwa, ya kubishana, na ukaamua wacha nifanye hivi ili unataka amani na ukuze kile ambacho Mungu aliweka ndani yako, lakini imekuwa ngumu kwako. So you are struggling. After that nataka tuombe sasa the spirit of acceptance ya kukubalika mahali hapa. Hiyo ndio Mungu ananionyesha hivi. Roho ya kukubalika mahali hapa, ili mpate kupenya na ile kusudi ambayo Mungu ameweka ndani yenu ipate kuonekana ifikie kwa watu. Baba, tunakataa misingi zote, ngome zote, maroho zote na vinyago vyote. Baba, vinasimama kwa sababu ya huduma hii. Baba, roho inagiza, roho ya kukataliwa kwa mtumishi wako, nakataa awesije kasimama. Baba, naposimama unaonekana Baba watu wa ajabu, watu wasiofaa, watu wasiotamanika kwa ajili ya kazi yako. Nasi nakataa roho hii. Familia tunatoka ndani, familia tunazaliwa ndani, ngome hizi zote na maroho haya tunavunja, tunabomoa katika jina la Yesu Kristo. Mbinu zote na ujanja wa shetani wa kutuvisha mavazi yasiyofaa, wa kutuvisha sura zisizofaa, tunakataa vifungo vyote na vinyago vyote na ngome zote na furuga na bomoa katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wako Baba weka mikononi mwako, hata kote alikotoka, wao wote waliohusika ndani, watu wa jamii, watu wa ukoo, hata wengine wakaonekana wako katika ibada zako, na roho zote za kukataliwa na kuzuia mbegu uliyoweka ndani mwake, unabomoa, unavunja, unasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Baba msaidie, Baba tusaidie, tuondolee roho hii katika jina la Yesu Kristo. Baba ngozi yote, Baba sura yote tumevalishwa katika ulimwengu wa roho isiyokuwa ya kwako. Baba tuondolee, tukawa watu wa kutamanika, hata habari umeweka ndani mwetu zikawa za kutamanika kwa ajili ya utukufu wako. Baba onekana wanaposimama, habari zako zikatawale, habari zako zikaenee, na ukuu wako na kusudi na mapenzi yako yakatimie wanapotumika maeneo haya. Baba onekana, Baba onekana, Baba onekana, Baba onekana katika jina la Yesu. Maisha yao naweka mikononi mwako, na kataa nguvu zote za giza, maroho zote nabomoa katika jina la Yesu Kristo. Roho yako natangaza katika jina la Yesu ya kufungua walio mateka na kuwaweka uhuru katika vifungo. Roho hii leo Baba, wapendo wako wanajazwa kuanzia sasa na hata milele. Roho ya kukubalika na achilia katika jina la Yesu Kristo. Baba onekana tena kuanzia sasa, watakapokanyaga, watakapotembea, Baba waonekane, na mwanga wako onekane, na nguvu zako zionekane, na ishara na miujiza katika jina la Yesu.
Baba, tenda kama ni mfalme wa wafalme. Ni asante katika jina la Yesu. Zidi kuwaosha, zidi kuwapaka mafuta yaliyo ya rohoni katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa maana unatenda. Asante Yesu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Bwana Yesu, ningependa tufanye ombi moja kulingana na kuna jambo ambalo limekuja likatokea katika nchi ya Rwanda, ya kwamba kuna yule rais wa Rwanda amefunga mizikiti na akafunga baadhi ya mahekalu. Mimi siko na shida na hilo. Kila ambacho nasema ya kwamba kama ni kweli yale ambayo yamefungwa, kwa sababu kuna majengo ambayo yanasema ya kwamba ni makanisa na ni ukora, hata yakifungwa hakuna shida, ni mzuri. Hiyo ni njia ya kukataa njia moja ya watu kuabudu shetani. Lakini kama kunaweza kuwa ni ukweli yaliyofungwa yako na ukweli ndani, basi hapa tunasema ya kwamba tunafaa tuombe, kwa sababu yeye tu ni mwanzo wa kuonesha ya kwamba mahali ambapo dunia inaelekea na mipango ya shetani inaweza fika hata hapa Kenya, itafika hata nchi nyingine. Wataanza kuweka vile vikwazo ya kwamba makanisa yafungwe mpaka ukuwe na vyeti vya kuhubiri. Hiyo ndio imekuwa na njama ya pale Rwanda. Lakini kama kuna makanisa ya ukweli yamefungwa, majengo, tunataka tuombe tuyafungue. Na kama kuna njama yoyote nyingine tena shetani anaweza kuwa nayo kando na huyo na mtu mwingine yoyote, awe ni mfalme awe ni mtu fulani, anaweza kutaka kuinuka ili kutaka kutesa kanisa la Mungu kama vile Paulo alivyofanya, basi tunamwombea kwamba Mungu naye amuoneshe bila alionyesha skuli yeye ni nani. Twende mbele ya Mungu. Baba, Yesu tunasema ni asante. Baba, tuomba ya kwamba kama kuna madhehebu Baba ya ukweli Baba katika taifa la Rwanda ambao Mungu ametishiwa ili Bwana yasiendeleze kazi njema ya kuhubiri Injili Baba na kuleta ukombozi hata kwa ile rais Baba na watu wengine katika ile taifa Baba, tunayafungua kwa jina la Yesu. Baba, kuna amani ya ukweli Baba yamefungwa tu, lakini kwa vizingiti vya Baba vyeti nasi tunakataa Baba Yesu kutumika kubovu shetani. Nasi tunaomba ya kwamba ukakutane na mkono wako, ukajua ya kwamba wewe ni Mungu, na hata makanisa haya ambayo yanahubiri ukweli wacha Baba yakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Maana dikilia mahali wale watu wamekusanyika kwa jina lako, watakachotikilia Baba na kufunga chini ya jua hata mbinguni kimefungwa, watakachofungua Baba hata mbinguni kitafunguliwa. Nasi nasema ya kwamba makanisa yakapata kufunguliwa kwa ajili ya utukufu wako. Na wewe rais anapopingana Baba na ukuu wako, wacha akakutana na mkono wako, akajua kwamba wewe ni Mungu. Ulivyotenda kwa Nebukadneza na hata wafalme wengine wa dunia hii, wacha akawe ni mfano kwao katika jina la Yesu Kristo. Ujanja wao na mbinu zao za kuzimu na kemea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tawala dunia mzima, Afrika mzima, Afrika Mashariki Baba, wache kuonekane katika jina la Yesu Kristo. Shetani apenda asipende Baba, ukuu wako utazidi kutawala. Maana hata mwanzo walijaribu kuzima habari zako, hawakuweza Baba. Habari zako zitatawala, habari zako zitaenea dunia mzima, vijiji na mataifa kwa ajili ya utukufu wako. Hakuna mwanadamu atakayezuia, hakuna falme zitakazozuia, hakuna jeshi watakaozuia, hakuna mamlaka yote
utakazuia. Wewe ni Mungu ishie milele. Tawala tamalaki katika jina la Yesu Kristo. Kazidi kuachilia uhuru kwa wateule wako kuabudu. Kazidi kuatia nguvu na kuwasimamisha katika jina la Yesu Kristo. Roho kukata tamaa kwa sababu ya vitisho, kwa sababu ya furugu za dunia hii, na kataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, zidi kuonekana, sikudhihirisha, maana ulinena ya kwamba mwili Baba akaua mwili lakini hawataguza nafsi. Sasa Baba, zidi kutawala, zidi kuonekana katika hali zote, na kusimamishe, watetee, wakatupiganie katika jina la Yesu Kristo. Watoto wamegairi na kuinuka kwa sababu ya habari zako, wacha kukutana na mkono wako, wakajua kwamba ni Mungu. Asante kwa kwako, asante kwa kibali chako, asante kwa neema yako. Yesu Kristo Bwana ni Mungu kwa utukufu wa Baba. Wacha mapenzi yako yakatimie katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Tumeomba na tumeamini. Kama kuna mtu video wako hivi wana unapata wengine kuna mambo mengine kwa lakini ndio mwako msingi, maana nini ndio msingi wa hiyo kanisa. President worship Mungu Bwana anakubali, na hiyo ndio kuwa inakuwa ni msingi wa ibada mzima. So nikishikilia mwe mnaomba na ujue ni Mungu, maana kuna mambo mengi naona betu iko hata kesho kuna ibada itakuwa tofauti. Ile Mungu anaonyesha hakuna difference. Lakini sana sana president worship muwe serious, na maanisha msiwe wepesi ya kukasika hapa. Simameni, sababu viko vikwazo mingi, lakini simameni na Mungu ataishi ndani yetu. Wacha tukaamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa msaada wako, kwa yote ambayo umetenda ndani ya maisha yetu. Nakushukuru kwa kila Baba ombi ambalo tumefanya maeneo haya, na kuanzia sasa ushaanza kufanya mabadiliko. Baba, tukuka tamalaki kwa maana unaweza vyote. Nakushukuru kwa kila nafsi ambayo umeandaa na kuiwezesha na hata kukusanyika maeneo kwa sana wakati huu. Baba, zidi kutukuka na zidi kutamalaki, na hata ndani ya kila mmoja ukazidi kutupanua zaidi katika hali ya kiroho na hali yote Baba ya kimwili, kwa maana ni mfalme wa falme. Ukazidi kutuchaza na kututia nguvu zaidi na zaidi. Baba, tawala tamalaki. Baba, hata usiku wa leo mikononi mwako, zidi kunena nasi katika hali zote, kwa maana unastahili. Tusibe masikio ya kiroho na macho ya kiroho zaidi na zaidi. Baba, hata katika ibada ya kesho mikononi mwako, na mipango na shughuli zote tunaziweka mikononi mwako. Nawe Baba ukizifanikisha tutasema ni asante. Baba, tukuka tamalaki, na hata takapokusanyika kesho katika ibada, kila mmoja Baba ukamtumie jinsi ambavyo umekusudia, na mapenzi na sifa zote zikakurudia, kwa maana unaweza. Na wacha Baba ibada ikani ya kufana, watu wakakiria kwamba ni Kristo ni Bwana na wakakukimbilie, nasi tutasema ni asante. Wacha ikani ya mabadiliko, watu wakajua ni Mungu ishie milele. Na maana Baba unazidi kuondoa watu wako katika vifungo na katika nyara zote za mwovu shetani, nasi tunasema tu ni asante. Baba, tawala tamalaki, tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.